Wapendwa wasikilizaji wa Tabora FM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa 12 2023, juma la pili la kipindi cha majilio mwaka B wa kanisa. Leo mama kanisa anafanya kumbukumbu ya mtakatifu Damaso wa kwanza papa. Somo letu la leo litatoka katika Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 26. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Siku moja Yesu alikuwa akifundisha. Mafarisayo na walimu wa sheria kutoka katika kila kijiji cha Galilaya, Yudea na Yerusalemu walikuwa wameketi hapo. Nguvu ya Bwana ilikuwa pamoja naye kwa ajili ya kuponya wagonjwa. Mara watu wakaja wamemchukua mtu mmoja aliyepooza maungo, amelala kitandani. Wakajaribu kumuingiza ndani wamweke mbele ya Yesu. Lakini kwa sababu ya wingi wa watu hawakuweza kuingia ndani. Basi wakapanda juu ya paa, wakaondoa vigae, wakamshusha huyo aliyepooza pamoja na kitanda chake, wakamleta mbele ya Yesu. Yesu alipoona jinsi walivyokuwa na imani kubwa, akamwambia huyo mtu, "Rafiki, umesamehewa dhambi zako." Walimu wa sheria na Mafarisayo wakaanza kujiuliza, "Nani huyu anayesema maneno ya kukufuru? Hakuna mtu awezaye kusamehe dhambi ila Mungu peke yake." Yesu alitambua mawazo yao akawauliza, "Mnawaza nini mioyoni mwenu? Ni lipi lilo rahisi zaidi? Kusema umesamehewa dhambi au kusema simama utembee? Basi nataka mjue kwamba mwana wa mtu ana uwezo wa kusamehe dhambi duniani." Hapo akamwambia huyo mtu aliyepooza, "Simama, chukua kitanda chako uende nyumbani." Mara huyo mtu aliyepooza akasimama mbele ya wote, akachukua kitanda chake akaenda nyumbani kwake huku wakimtukuza Mungu. Wote wakashangaa na kushikwa na hofu, wakamtukuza Mungu wakisema, "Tumeona maajabu leo." Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, somo letu la leo linatawaliwa na ujumbe au dhima kuu ya imani thabiti kwa Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo na wasikilizaji wa Tabora FM, tunapaswa kuelewa na kukubali kwamba hakuna linaloshindikana kwa Yesu Kristo, hata liwe gumu kiasi gani tunalopitia katika maisha yetu ya kila siku, ili mradi tuwe na imani thabiti kwake yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Rejea kitabu cha Yeremia sura ya 32 aya ya 27 kinachosema, "Mimi ni Mungu wa wote wenye miili. Je, kuna jambo lolote gumu nisiloliweza?" Katika somo la Injili tulilolisikia hivi sasa, tunaona ni kwa jinsi gani hao waliomleta huyu mgonjwa aliyepooza ili aponywe na Yesu hawakujali vikwazo walivyokutana navyo katika safari yao ya kuhakikisha ndugu yao anapata uponyaji. Katika mfano huu, kwanza tunajifunza kuwa si vema kukata tamaa pale ambapo njia moja ya kutaka kufanikiwa inaposhindwa kutufikisha katika lengo letu tulilokusudia, bali tuna nafasi ya kujaribu njia nyingine zilizo sahihi ili kuweza kufikia kile tulichonuia, kama tunavyoona hao waliomleta huyu mgonjwa na kukosa nafasi ya kupita mlangoni ili kumfikia Yesu. Hawakukata tamaa na kurudi walikotoka, lakini bado walikuwa na imani thabiti kwa Yesu kuwa yeye ndiye mponyaji wa kweli. Na tunaona wanaamua kupanda juu ya paa, wanaondoa vigae na kumteremsha huyu aliyepooza ili apate uponyaji kutoka kwa Yesu. Wapendwa katika Kristo,
Kisoma waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza anasema, imani ni kuwa na hakika ya mambo ya tarajiwayo, ni bayana ya mambo tusio yafahamu na kuyaona. Katika tafakari yetu ya leo tujiulize mambo yafuatayo. Ni mara ngapi tunakutana na changamoto kwenye maisha yetu, nyingine zikiwa ndogo kabisa na tunakata tamaa? Ni mara ngapi tunaona kuwa binadamu ndiye kimbilio pekee na kuamini katika nguvu ya mwanadamu ya kuokoa kuliko kumwamini Kristo Yesu? Zaidi sana, ni mara ngapi tumekuwa watu wa kwenda kwa waganga tukiamini kuwa nguvu na suluhisho la haraka ni katika miungu mingine na kumwacha aliye Mungu wa kweli? Somo hili la leo, wapendwa wasikilizaji wa Tabora FM, litufungue akili na mioyo yetu kuwa huyu mgonjwa aliyepooza aliamini siku ile ndiyo siku yake ya kuponywa kupooza kwake, na walitumia kila njia ili tu apate kuponywa. Vivyo hivyo na sisi katika maisha yetu, tuwe na imani thabiti katika kumtegemea Mungu. Tuwe na subira pale tunapomomba Mungu katika shida zetu. Wengi wetu tumekosa subira na uvumilivu pale tunapomomba Mungu katika shida zetu, na Mungu asipotimiza kwa wakati wake, tumekuwa wepesi kukata tamaa na tumekosa subira na uvumilivu tukitaka Mungu atende kadiri ya matakao yetu na kwa upesi, kadiri ya mipango yetu na fikra zetu na hata vionjo vyetu. Na pale ambapo Mungu anakawia kujibu kile tulichomomba, basi tunakosa imani kwake tukidhani kuwa hatusikilizi, na mwisho tunaamua kukosa imani kwake na kwenda kinyume cha mapenzi yake. Zaidi sana, tunapaswa kuelewa na kufahamu kuwa Mungu anafahamu mahitaji yetu na changamoto zetu, magumu yetu tunayopitia, na yale yote tunayotamani kabla hata hatujamuomba. Tunachopaswa ni kumuomba kwa imani thabiti na kusali bila kuchoka na bila kukata tamaa, na yeye atatimizia yote tumombayo kwa wakati wake kadiri ya mapenzi yake. Rejea Injili ya Marko sura ya 11 aya 24 hadi 25. Pia tunapaswa kumuomba Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu zinazotupelekea kupooza kiroho kwa kukimbilia mara kwa mara sakramenti ya kitubio, tukijua kuwa anayetusamehe dhambi ni Mungu mwenyewe, na ili tuepuke kufanana na hawa Mafarisayo na walimu wa sheria waliokosa imani kuwa Yesu nafsi ya pili ya Mungu kuwa anaweza kusamehe dhambi, na hali Yesu akijua dhamiri zao anawaambia, mwana wa mtu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi duniani. Hivyo tuikimbilie huruma ya Mwenyezi Mungu kila wakati tuingiapo dhambini, na hasa katika kipindi hichi cha maajilio kinachotupa mwaliko wa kunyoosha mapito yetu na kusafisha roho zetu, ili Masia atakapozaliwa atukute tuko tayari, na ili tuweze kujisafisha na kuponywa katika majeraha ya dhambi yenye kutusababisha kupooza kwa roho zetu, na mwisho wa maisha yetu hapa duniani tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Deogratias Zawadi kutoka Jimbo Katoliki Moshi, nayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.